Kenyatta. Na vile vile tumekuja kusema ya kwamba ni jukumu la kila mwana Kenya na ni jukumu la kila kiongozi kuheshimu na kutii katiba ya nchi. And the constitution of this country dictates that we all have an obligation to protect and defend it. And yet we know under Article 4, Sub-Article 2 of the Constitution, that Kenya is a multi-party democracy. And therefore anybody, any person attempting to kill multi-party democracy by way of scavenging on political parties is enemy number one of the people of Kenya. Nataka nipongeze wana Jubilee kwa kusimama imara. Kwa kusimama imara siku ya leo. Na kuwaonyesha wale walogai, wale wakora, ambao wanatumiwa kuharibu chama cha Jubilee kwamba hiki chama kina wenyewe. Ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na nikimalizia. Wacha niseme hivi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ni kama mwana Kenya halisi. Uko na rights zako. You have your rights under Article 38 of the Constitution. You enjoy your political rights in the same way all of us enjoy those rights. And therefore nobody should compel Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuachana na siasa. Lazima tuamue kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendelee na mambo ya siasa. Laendelee kuungana na sisi kama Azimio. Aendelee kutusaidia kuongoza hii vuguvugu ili tulete mabadiliko kamili katika nchi ya taifa, nchi ya Kenya. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. May God bless you. Wacha nichukue fursa hii kutambua viongozi wa Azimio wako katika